tunaunda serikali mwaka ujao. Na hiyo serikali tunataka iwe ni serikali yenye iko na mpango, yenye iko na sera, yenye iko na agenda ya kupeleka mambo ya wananchi wote mbele. Hatutaki kuunda serikali ya fitina ama kitendawili ama tibim, hapana. Tunataka kuunda serikali iko na plan, iko na agenda, iko na mpango ya maendeleo ya kupeleka Kenya mbele. Na ndio tumesema safari hii hatutaki kuambiwa mambo ya viongozi peke yao. Lazima tuanze kuongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Hatutaki kuambiwa vile katiba itabadilishwa ndio kuwe na vyeo na mamlaka ya viongozi. Hapana. Tunataka vile kuambiwa vile uchumi itabadilishwa ndio mwenye hana kazi apate kazi. Mwenye biashara yake ni kidogo ainuke. Wakulima wengi wanaohangaika hawana soko ya sawasawa ya mazao yao na ng'ombe yao wapate soko ya sawasawa. Tukiondoa cartel, tuondoe brokers, tuondoe monopoly, ndio pia na wao wakuwe na pesa mfukoni. Tunaelewana watu wa Narok? So nataka tukubaliane kabisa. Na ndio mnasikia tunasema mambo ni bottom up. Yani tunaanzia pale chini. Pale chini ndio vijana wetu mamilioni. Vijana muko? Maona sijasikia sijana ya sauti ya vijana wa Narok. Vijana muko? Mnanisikia?